kuishi kwangu kwa utu inamaanisha makao ya kudumu, mazingira masafi, shule nzuri kwa watoto wetu, serikali kusimamisha mara moja mambo ya ubomoaji wa lazima, serikali kutuhusisha sisi watu wa chini kwa mikakati na mipangilio ya ngazi za juu, serikali kututambua kama binadamu wale wanastahili kupata huduma kutoka kwa mashirika yao, serikali kututambua kama wamama wale wanahitaji msaada ya serikali ya Kenya.